ambaye anapenda jamii lakini akachukulia maneno yote seriously. Mimi nataka niwaombe na niwahimize sisi sote, wakati unakuwa ukiandika maneno pale kwa mtandao, unajua kwamba mtu anasoma, familia inasoma, na maneno haya yanaingia kwa roho zetu. Kwa sababu mimi nikiulizwa huyu ndugu yangu amelala kwa nini hapa, Mungu anajua hiyo kichwa vile ilikuwa namuuma. Ilikuwa namuuma kwa sababu ya ule uzito. Mzito sana, mzigo mkubwa aliubeba katika kichwa chake. Kwa hivyo niseme tuwe ni watu wa kufanyana subra na kupendana na kuhurumiana wakati wote, ili kwa sababu hii dunia ni mapito tu. Leo mko na mama yenu Muthoni, mnampenda, na kesho ninalala pale. Si haki tupotee tukiwa wadogo na tukiwa bado tuko na ndoto zetu. Davis amesema kwamba mama Stella, dada yangu. Hebu niwaulize watu wa Lamu, huyu msichana mrembo hivi tunaweza mwacha? Tunaweza acha huyu msichana mrembo hivi? Unajua Munywa alituacha sisi, akaenda akaangalia Lamu East kwa kina Roida, akaangalia hivi hakupata, akaangalia Tana River hakupata, akaenda mpaka Taita akachomoa kitu mzuri. Hebu pigeni huyu mrembo yetu makofi. Na ujue kwamba kwa roho moja sisi watu wa Lamu tunakupenda. Na pia kama ile kazi yako ya NGCDF unaweza fanywa secondment, hata mimi nitafuatilia pale ndugu yangu Gakuya amechukua. Niseme kwamba Your Excellency the Governor, huyu msichana wetu anatosha kabisa kukuwa Deputy Governor for Lamu County. Anatosha huyu msichana. Bishop Katite anasema tusiongee, lakini sasa itakuwa makosa sana nikikaa chini bila kumrudishia ndugu yangu anaitwa Ngogoyo. Anasema sisi bora tusiguse Mlima. Lakini sasa hapa kwetu wewe Ngogoyo, unaona Mlima kweli? Hapa si ni bahari? Hapa si ni bahari? Mimi ninasema kusema tu kweli. It is very good to have the regional politics the Mount Kenya people are having. But we find ourselves in a position where we are unable to align with the politics of region, where our interests, either development or economy, are not aligning. Nyinyi mkisema Mheshimiwa Ngogoyo, one man, one vote, one shillings. Iniondolee mimi Lamu yetu 1 billion Kenya shillings. Munataka sasa tusaidiane namna gani? Hiyo siasa ichukue pesa yote ipeleke kwenu, wapi? Muranga, ipeleke Nyeri, ipeleke Kiambu, na sisi watu wa Lamu tuende wapi? That politics is not aligning. Tunapenda the fact that we are communally, we communally share one heritage. In the sense that sisi kama jamii ya Kikuyu tuna vote for the presidential candidate as one team. Yani Mkikuyu mwenye ako Kisumu, Mkikuyu mwenye ako Lamu, Mkikuyu ako Muranga na ako Nyeri, when it comes to the presidential vote, we vote as a block. And that is why the votes of the Kikuyu community counts. And they count because we vote as a block. That is called communal integrity or communal cohesiveness. But then, when it comes to regional alignment and development, Mheshimiwa Ngogoyo, sisi kidogo tunasema, hata kama hatugusi Mlima na nyinyi msiguse bahari. Ama mnasema namna gani? Tuatugusi Mlima na wasiguse nini? Kwa sababu sasa siasa ikiwa ni regional, maendeleo ikosekane Tana River, mahali ambao Wakikuyu wako kule Tana. Ikosekane Mpeketoni ambao Wakikuyu wako hapa Lamu, hata wamemchagua Muthoni. Ikosekane Garissa where 2.5 million Kenyans of Kikuyu origin are scattered across the country. Mukisema maendeleo yote iende kwa Mlima, what is it supposed, what are we supposed to do with these Kikuyus that are scattered across the country? Kwa hivyo it is important we consider all of us, hata kama hatugusi Mlima, musiguse bahari na musiguse maeneo mengine, na Kenya yote iendelee vizuri, na hiyo siasa itakuwa ina balance, na tutakuwa na communal integrity na communal development and regional development. Wacha nisiongee sana, lakini nilisema nitagusa hiyo kwa sababu we find ourselves in a place where we are caught up na siasa ya Mlima, ili hali sisi hatuko kwa Mlima kwa sababu sisi ni Wakikuyu. Kwa hivyo the distinction between communal leadership and regional leadership has to come at a place so that we are able to develop the country in a manner that is aligning with everyone. Mwenyezi Mungu apate kuwabariki,
kwa familia ya Stella na familia ya Munywa na sisi sote, nasema poleni sana. Mungu aiweke roho ya Munywa mahali pema peponi, na mnisamehe kama nimekosea kuongea siasa kidogo. Mbarikiwe sana. Asanteni sana. Asante waheshimiwa. Nataka na mimi nitoe pole yangu na mke wangu ambaye yuko hapa, ningelikuomba usimame, na mama yangu mzazi na mheshimiwa marehemu ni rafiki yangu, tulikuwa na yeye tangu mwanzo, tumekuwa na yeye hata akifanya harusi Voi, na tumekuwa na yeye katika siasa iliyopita, na tulikuwa na yeye katika kipindi hicho chote cha siasa, na kazi ambayo tumeweza, nia yetu na madhumuni yetu ilikuwa ni vipi wakaaji wa Lamu